hapo kwa hivyo ukawa mahali steady huko stable. Siko sawa sasa. Hapo kamili. Ndio hii sasa. Si ndio ulikuwa unauliza mbona hii hairecord? Na mimi nimerecord hiyo muda yote kumbe hii kusave. Imeniudhi na hiyo yote kuchoka yote hiyo. Naona wakati ulimaliza kuna mahali na kuambia save labda ndio huko. Yangu na huwa unarudi automatic nyuma. Ukirudi nyuma automatic. Kwa si hizi zingine zote ili record. Hakuna. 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 Hiyo kamera inatosha iwekwe pande ile huko chini kwa hiyo kona. Nichukue. Tunaona sasa wamechukua tayari, sasa ndio naendelea. Alafu namba yenu ya hiyo side. Regional office wa huko nani? Ama Suluku umepewa? Nimepigia tasi machukuzi.